na saba. Magavana, na mimi na shukuru sana. Unajua mumerudisha huyu mtu. Huyu mtu anaheshimiwa sana kwa ufugaji. Akiona Marsabit anasikika, akiona mlima huyu anasikika. I'm going to go to the house. Nikamwambia utazama na huyu Raila. Na unajua sasa ameenda kotini. Na hiyo kotini itaamua tarehe nne. Na mimi nataka nimwambie hiyo watu wa kitendawili pamoja na huyo chairman ya Azimio. Si unajua chairman ya Azimio ni nani? Si ni Uhuru Kenyatta. Anataka Uhuru Kenyatta anisikie. Tarehe nne ikitangazwa ni William Ruto. Maneno ya kumua reli, hakuna. Maneno ya kujiapisha, hakuna. Maneno ya nusumukate, hakuna. Maneno ya handshake, hakuna. Maneno ya mandamano, hakuna. Kwa sababu, William Ruto si kama Kibaki, si kama Uhuru, hapo na damu ya Pokot. William Ruto mwana damu ya? Vile Kashagwa alisema deputy president, yule mama, si ulipata pesa? Wewe anza kuunda ile wimbaro iko na mkubwa. And we are telling you, William Ruto won in 39 counties. He won in over, I think, 200 constituencies. He won in 27 senators. Na magavana wengi, na ma MCA, yeye ndio wa Kenya walisema. Na mtu niwaambia nini? Mwaka huu, watoto ya matajiri watalia kwa choo.